gay KT News katika kaunti ya Singisho. Kwingineko, zaidi ya wanawake wadogo 90 kutoka familia maskini hapa nchini wamesajiliwa kwenye mpango wa kupokea mafunzo ya sayansi ya data na akili unde, yani AI, ili kuboresha hali ya afya kwenye jamii zao. Akizungumza wakati uzinduzi wa mradi huo maarufu kama Engage katika chuo cha Pwani, Profesa Julius Oyugi amesema kwamba wameshirikiana na vyuo vikuu 6 hapa nchini ili kuweza kutoa mafunzo hayo. Mradi huo ulifadhiliwa na kwa kiasi cha dola za Marekani milioni 5.5 kwa lengo la kutoa mafunzo kwa wasichana 800 ndani ya kipindi cha miaka 5. The target group for the beneficiary for this project are girls coming from poor families. We have 3 groups of girls. Girls from high school, from 3. Girls from taking diploma courses and girls taking undergraduate programs. Through the 6 universities, we are looking forward to really extending the reach of machine learning, data science, you know, the training. Artificial intelligence, focusing on young girls and being able to increase the number of girls and women who are in this field. And so we are looking forward to a successful 5-year project where we'll be able to meet and even exceed what the donor expects from us, and that will be able to change the landscape. In addition to this, I think we hope that the young ladies will find our accommodation and everything quite hospitable for them to stay and learn. It is quite secure here. They'll be very safe. We love our young ladies because, you know, train a lady or train a woman, or is it train a mother or train a girl? Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Tunakwenda kwenye pumziko fupi. Tarudi tuendelee na taarifa zaidi, usiende mbali.